Women in Leadership Talk Show inaletwa kwenu kwa udhamini na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunakutana na kina mama mbalimbali, viongozi, wanasiasa, wajasiriamali, kina mama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na kina mama wengine au hata na mabinti zetu walioko vioni. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunawatembelea kina mama mbalimbali, viongozi, kina mama ambao ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu. Leo hii nimemtembelea Mheshimiwa Mary Nagu, mbunge wa jimbo la Hanang. Mheshimiwa Mary Nagu, karibu sana kwenye kipindi cha Women in Leadership Talk Show. Asante sana mwanangu. Mtazamaji angependa kufahamu historia yako. Historia yangu fupi, kwanza nianze kukushukuru wewe. Na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha. Mimi nilizaliwa wilaya ya Hana, nikakulia wilaya ya Hana, na namshukuru sana baba yangu, alikuwa ni mtoto yatima, angekuwa si mtoto yatima na wazazi wangekuwa porini kwa sababu yeye ni mbarbai. Na mbarbai wanafuata ng'ombe tu, lakini kwa sababu alikuwa mtoto yatima, aliyekuwepo ndio akamsukuma kwenda shule. Na kwa bahati nzuri alikulia kwa Chief Sarwat, ndio sasa akawa baba yake mlezi pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa Lejikoya na ni bunge la Afrika Mashariki, anaitwa Herman Sarwat. Kwa hiyo walikuwa vijana wawili nyumbani kwa baba, kwa sababu za Sarwat ana mtoto mmoja. Kwa hiyo babangu huyo, baada ya kusoma, lazima nimkumbuke, amefariki mwaka 2012, ndiye aliyekazana nisome, akanipeleka shule, na Mwenyezi Mungu akanijalia mimi sijasimama shule kutoka darasa la kwanza mpaka nilipomaliza chuo kikuu mwaka 1976. Ambapo ulisoma wapi? Nilisoma kwanza, kwa sababu babangu alikuwa anafanya kazi ya veterinary. Nilisoma huko kwa wilayani, nilisoma darasa la kwanza mpaka la pili Endasak, darasa la tatu mpaka la nne Katesh, na halafu darasa la tano akanipeleka Nangwa, ni shule ya mission, mpaka la saba, na Mwenyezi Mungu akanijalia nikafaulu, nikaenda shule iliyokuwa inaitwa Asumta, siku hizi inaitwa Weruweru. Kwa hiyo nikasoma form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza nikafaulu, nikaenda Marian College, sasa ni Kilakala. Na napo pale nilikuwa bahati, wengi hawakufaulu, lakini nilikuwa na bahati ya kuwa wale wachache walioenda chuo kikuu, na ndipo nikamaliza 1976. Ndio maana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, baada ya kuwa na baba yatima, lakini sisi maisha yetu yalienda. Na nilipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda kufanya kazi shirika linaloitwa NDC. Lakini Mheshimiwa Nagu, ulisoma Kilakala, ukasoma Weruweru, zote hizo zilikuwa shule za wasichana? Ndio, zilikuwa shule za wasichana na zilikuwa shule za mission, alafu serikali ilivyokaifisha ili watoto wote waweze kusoma kwa pamoja bila kujali dini, kwa hiyo ndio zikaitwa Weruweru ya Asumta na Kilakala ya Marian. Na mimi nilifaulu kwenda chuo kikuu, lakini kabla sijaenda chuo kikuu nilikwenda National Service. Nilikuwa hapa Makutopora, baadaye Mbulani, na ndio nikamaliza. Nini siri ya mafanikio yako? Ulisoma Kilakala ukafaulu Weruweru, nini siri ya mafanikio yako kipindi hicho ulikuwa mtoto wa kike kuweza kufaulu na kwenda special school? Baba alikuwa ananihimiza sana, baada ya yeye kupata shida akiwa mtoto yatima, mimi ndio mtoto wake wa kwanza kwa baba na mama, na alikuwa ananihimiza. Lakini vile vile katika watu ambao napaswa kuwakumbuka ni Mama Mary Kam, alikuwa headmistress wetu pale Weruweru, wakati ikiwa Asumta. Namshukuru sana
kwa sababu alinichukulia kama mtoto wake, na kwa kweli alitulea vizuri nikafaulu. Na tulivyokuwa nani hii Weruweru nani kila kala, walimu walikuwa wazuri. Mama Msui alikuwa kila kala, na yeye amefundisha mpaka alivyostaafu. Kwa hiyo kwa kweli kufaulu kwangu kunatokana na kuhimizwa na wazazi, na walimu walikuwa wema sana wakati ule, na hata hivyo wakanihimiza kufanya kazi, na mimi kwa kweli nijitahidi kusoma sana, sina siri nyingine. Nadhani jitihada zako za kusoma kwa bidii na kusikiliza uliokuwa unaambiwa na kuyafata na walimu wako na wazazi ndio yalikusababishia wewe kuweza kufanya vizuri na kufaulu. Huo ndio ukweli wenyewe. Baba na mama walikuwa wananihimiza, walikuwa hawana hela, lakini wakanifundisha kwamba hela si jambo, ila soma, elimu ndio itakayo tengamaza na baadaye na wewe mwenyewe kujitegemea. Hiyo ndio nayo kumbuka, na kwa kweli lazima niwashukuru wazazi, lazima niwashukuru walimu wangu wakiongozwa na Mama Mary Kam ambaye kweli alikuwa na mapenzi sana na watoto. Tena mimi nilisoma na kina Ana, watoto wa Mwalimu Nyerere. Nilisoma na mtoto wa mzee Kawawa, watoto wa mzee Kawawa tukiwa Weruweru. Kwa hivyo hakukuwa na ubaguzi wa namna yoyote. Fikiria unatoka kule Mangatini, alafu unakutana na watoto wa rais, watoto wa prime minister, na wa mawaziri, wa baba wa taifa. Na baba wa taifa, kwa kweli hakukuwa na wote mlikuwa sawa, kwa watoto wa maskini wala watajiri. Na hilo kwa kweli lazima tulikumbuke. Na sisi wa Tanzania wote tuone kwamba hatufanyi ubaguzi, tunajenga taifa moja, na tumejifunza kutoka shuleni, tumejifunza kutoka kwa baba wa taifa, na ndio maana tumefika hapa. Baada ya hapo nikaenda baada ya chuo kikuu. Wakati ule haikuwa shida kupata ajira, kwa sababu wanaohitimu ni wachache kuliko ajira zilizokuwepo. Kwa hivyo mimi nikapelekwa NDC, shirika la taifa la maendeleo, lililokuwa baada ya kutaifisha viwanda na biashara zikawekwa chini yake, National Development Corporation. Nikafanya kazi pale, na baadaye nikaolewa. Nilipoolewa nikapelekwa Morogoro, mume wangu marehemu alikuwa akifundisha pale Mzumbe, chuo wakati ule ilikuwa chuo cha maendeleo, sasa ni chuo kikuu. Kwa hivyo nikaenda nikawa nasimamia miradi yote iliyokuwa Morogoro ya NDC. Kulikuwa na kiwanda cha ngozi, kulikuwa na kiwanda cha viatu, kulikuwa na kiwanda cha canvas turubai, kulikuwa na kiwanda cha leather goods, bidhaa za ngozi. Na zote hizi zikiwa miradi nimezisimamia mimi mpaka baadaye zikawa kampuni. Ulikuwa na nafasi gani kwenye hilo shirika la NDC? Mimi nilikuwa operations officer. Kwa hivyo kuna watu wengine ambao walikuwa chini yako pia? Kulikuwa na watu juu yangu na chini yangu. Na nipo ingia, na mimi ndio nilikuwa wa chini kabisa, baadaye nimepanda. Ilikuwaje mpaka ukapanda? Nataka niwaambie Watanzania na kina mama kwamba ni bidii ya kazi na kuweza kujua mazingira na kuyatumia vizuri uwezo wako ili uweze kuweza kutoa mazao na bidhaa ambazo zinawanufaisha Watanzania. Kwa hiyo mimi mwishowe, baada ya miradi yote hii kuwa viwanda sasa, mimi nilikuwa ofisa wa masoko Tanzania Tanneries, nikawa ofisa wa mipango na masoko Morogoro Shoe Company, baadaye nikawa manager wa masoko canvas na Morogoro Shoe, na baadaye nikahamia tena kuwa kwenye kiwanda cha bidhaa za ngozi, nikawa vile vile manager wa masoko na manager wa mipango. Baadaye sasa kile kiwanda kilikuwa kinaongozwa na Wajerumani. Baada ya kuona mimi nafanya kazi vizuri, wakatangaza sasa cheo cha general manager. Tukaenda kwenye interview. Wote tulikuwa tumesoma masters hapo katikati, na mimi nilienda kusoma masters. Vijana walikuja wenye masters, ma engineers. Umesema katikati ulienda kusoma masters baada ya kuolewa. Baada ya kuolewa na baada ya kuwa na watoto wawili.
mume wako aliridhia kabisa wewe kwenda umeolewa una watoto kwenda kusoma master. Mimi sikuwa na ugomvi na Nagu mpaka amefariki na siamini mpaka leo imekuaje tumekaa na Nagu mpaka Mungu alivyomchukua hatakuwa na tofauti. Kwa kumbe mama unaweza mtu ukaolewa na bado ukaendelea kujiendeleza kielimu. Aliniachia una watoto na ukaendelea na ukapata elimu yako tu. Ya kwanza kabisa mimi nilituma Italy kuangalia viwanda vya ngozi, viwanda vya viatu na kiwanda cha turubai. Nilitumwa kule siku namwambia akasema mbona mtoto bado mdogo. Nikamwambia sasa hii ni zamu yake kuwa karibu na mtoto, maana mimi nilikuwa karibu naye alipokuwa tumboni. Na mtoto alikuwa na miaka miwili wakati huo wa kwanza. Akanambia basi nimeridhika, nenda. Kwa hiyo nikaenda na nilivyorudi mwaka wa 81 nilikuwa na mtoto wa pili na wote ni wasichana. Sasa wakati nimeenda masters mara ya kwanza nilikuwa na mimba ya miezi 8 na ni scholarship ya serikali. Sasa bahati mbaya nikafanywa siza kama ilivyokuwa mtoto wa kwanza. Kwa hiyo nikaomba chuo kikuu kwamba kwa sababu ya siza na mtoto naomba niahirishe mpaka mwaka wa 1982. Kwa hiyo nikarudi wakakubali. Niliporudi Nagu akabaki na mtoto. Wendo ni alivu sasa. Bali nakatani. Mimi nakuandika bakwapo kwenye simu humu. Mateso, nini tena mateso? Ah. Ha? Nafikiria maisha. Maisha gani unafikiria wewe? Niliagiza mzigo wa mamilioni ya shilingi. Wakati na kwenda kutoa mzigo kwenye kajahasi, jamaa wakafika. Tukakimbia, tukaacha mzigo. Na mbaya zaidi, mimi nilichukua mkopo benki. Sasa wewe ndugu yangu wa mateso, mpaka leo bado unaagiza mzigo kupitia bandari bubu. Bandari rasmi za TPS zinazotambuliwa kisheria ukuziona. Tazama sasa umepata bonge la hasara. Na wakikukamata, kifungo kinakukabili na kufilisiwa. Mimi niliona nikitumia bandari ya TPA inachukua muda mrefu. TPA sasa hivi inatoa huduma za kiwango cha kimataifa ndani ya jengo hilo moja. Na huduma zote zinapatikana masaa 24 kwa kila siku. Mliozoea bandari bubu mtapata tabu sana. Fanya biashara anayejitambua, hutumia bandari za TPA. TPA kwa huduma bora na salama. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, bado nipo na Mheshimiwa Mary Nagu, mbunge wa jimbo la Hanang. Mheshimiwa Mary Nagu, baada ya jitihada zako zote katika kazi, nini kilifuata baada ya hapo? Nilipokuwa viwandani, posti yangu ya mwisho au nafasi yangu ya juu ilikuwa manager mkuu wa viwanda za bidhaa za ngozi. Na kwa kweli tutengeneza vitu vingi wakati wa vita vya Uganda. Tulikuwa tunatengeneza maturubai ya wanajeshi. Tulikuwa tunakaa masaa 24. Tukaweza kuapa na jeshi letu ni jeshi la wananchi kweli. Hawakutaka kuagiza kutoka nje. Wakawa wanakuja pale kiwandani na wakainufaisha kweli kiwanda. Kina kuambia kwamba mimi namkumbuka Mama Rukia Madata. Madati, alikuwa anaitwa Rukia Madati, anatoka Iringa. Alikuwa director wa operations wakati mimi nilikuwa operations officer NDC. Alikuwa ananihimiza mimi nitulienda NDC na vijana wengine 7, mimi 8. Kwa hivyo nilikuwa peke yangu mchumi na wao ni wachumi vile vile wa viwanda, lakini mama yule akawa ananihimiza sana. Akawa ananihimiza kweli kweli. Kwa hivyo nilipokwenda kule kwenye viwanda kama miradi kwanza, nilifanya bidii sana. Nilipokuwa na Wajerumani wakaangalia watu wote, lakini wakaniambia Mama Nagu, nenda kashindane na watu wengine ili kiwanda kipate wa mtu mzuri. Ninachokumbuka tulienda interview. Mimi nikawa wa kwanza, lakini aliyekuwa mwenyekiti akasema kwamba huyu ni mwanamke. Na mpaka tupate ruksa kwa mume wake. Na wanawake mlikuwa ngapi kwenye interview? Moja peke yangu. Baadaye nikawaambia jamani, sitaki kuwabishia, lakini mbona hamwaulizi wake za hao vijana wengine wanaoomba hii kazi? Wakasema huo ndio utamaduni wa kwetu. Sasa
wakanisaidia sasa kuwapendelea Wajerumani na wako Afrika ambao vile vile wakanirescue pale, wakasema jamani, pamoja na kwamba ni wa kwanza kuwa general manager mwanamke, hebu tusimuonee, amewapita kwa mbali sana, kwa sababu kwa majibu ya utaalamu, utaalamu anao, lakini yeye ameongezea uzoefu wake wa kufanya kazi NDC na kufanya kazi kwenye viwanda. Kwa hivyo tumjaribu kwa kweli na tuwape haki. Yule mwingine akasema ngoja turudi kwenye bodi tuone kama. Ninashukuru hata bodi yenyewe. Lakini yote hayo ilikuwa tu kwa sababu ni mwanamke, lakini ulikuwa umequalify kila kitu. Na interview umeshinda. Na ni wakwanza. Lakini kwa sababu ni mwanamke ndo wakaanza mambo yote. Mambo yote kwamba huyu ni mwanamke, tutamwekaje bila mume wake kujua anakubali au hakubali. Nikamwambia mkiingiza hilo, manake hata kwenda kazini siku akiniambia nisiende, itabidi nibaki, msiingize hilo, mimi na mume wangu tutayasort out. Na kwa kweli kwa bahati nzuri ndio nimekuwa general manager wa kwanza mwanamke, na namshukuru Mungu. Kuna marehemu Othman alikuwa anafundisha pale chuo kikuu. Kuna mama moja anaitwa Dr. Wilson, naye walikuwa wananipa mafunzo kila wakati. Sijajua ni kwa nini, na washukuru sana. Kwa hiyo nilipokuwa general manager nikafanya kazi vizuri. Unajisikiaje kuwa general manager wa kwanza mwanamke? Nili tulikuwa tunaenda kwenye nani inaitwa TAPO, Tanzania para state organization. Sasa zile ma general manager wote wanakutana. Na mwenyekiti anabadilika kila mwaka. Na mimi nikawa katibu wao. Na kila wakati wakasema kwa sababu iko peke yake niwe katibu wa general managers wote wa Tanzania. Tukawa tunakutana pale kina marehemu mzee Nsekela. Wengi sana tulikuwa tunakutana nao, na tukawa tunashirikiana, na umenipa uzoefu wa kujiamini kwa kweli. Ulikuwa general manager mwanamke, lakini kuna watu walioku chini yako wakiwemo na wanaume na wanawake wenzako, walikuwa wanaichukuliaje? Walikuwa wanakupa heshima inayostahili kazini au walikuwa wanakuchukuliaje? Kwa sababu tulikuwa tukifanya kazi wote na wananifahamu wote, walifurahi sana. Na mimi nimefanya hiyo kazi mpaka siku nilivyoenda Ikulu kwa ajili ya kubinafsisha viwanda ambavyo vilikuwa vya serikali. Mama, wewe ni mwanasiasa mkubwa sana. Umeshakuwa waziri kwa miaka 20, miaka mingi sana. Na ni mbunge mwanamke wa jimbo la Hanang. Ndio. Na nadhani ulichukua jimbo hilo baada ya aliyekuwa waziri mkuu Fredrick Sumai, ndio wewe ukashinda hilo jimbo baada ya yeye. Ilikuwaje ukaingia kwenye siasa? Namshukuru Mungu, tena nilikuwa nimefikiria mara 10. Kwanza nilivyokuwa kwenye PSRC tukibinafsisha vile viwanda au makampuni yaliyokuwa chini ya serikali. Niliandikiwa barua na wanawake wa Arusha wakati huo wakiwa na Manyara. Na washukuru wanawake wa Manyara na wa Arusha kwa pamoja. Mimi nilianza kuwa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Baada ya kuandikiwa na kina mama, nikafikiria jamani, hivi niache kazi nzuri, ilikuwa mradi wa Benki ya Dunia lakini chini ya ofisi ya rais. Nilikuwa nalipwa vizuri, nilikuwa napewa nafasi nzuri ya kuonekana. Nikasema jamani, hivi niende kweli kule siasa? Nikaenda kwa mbunge wangu alikuwa Mheshimiwa Sumai. Nikaenda kumuuliza Mheshimiwa Sumai, wameniita kina mama nafanyaje? Akasema manabu, nataka nikuambie kwenye siasa hamna kitu. Nishikamo na kulamba lamba. Ndio alichoniambia. Kwa hiyo kaa kwenye kazi yako. Basi na mimi nikachukulia yale. Wakarudi tena, wameniandikia barua, sasa ile itakuwa kwenye library. Wakaniandikia barua kwamba mama Nagu, tunakuomba nitukija Morogoro kwenye vikao vya kina mama, akiwepo mama Sofia Kawawa, alikuwa anakuita wewe, unatupa sisi seminar. Kwa hivyo tumeona jinsi ambavyo unaweza kutusaidia mkoa wa Arusha, tunakuomba sana uwe mbunge wetu na sisi tutakusimamia. Sasa nikasema Mheshimiwa Sumai ameniambia hivyo, mbunge wangu alikuwa naibu waziri wakati huo. Nikaenda kwa Nagu, mume wangu Profesa Nagu. Nikamwambia profesa, wananiita huko na niko kwenye kazi nzuri, wewe unajua. Na niko karibu na watoto. Akasema Mary,
ubunge hautaupata, lakini usiwakatalie wanawake kama vile unawadharau. Wewe una hela ya kupanda ndege jioni uende kwenye hiyo hola ambayo wanafanyia uchaguzi, kama bado watakuhitaji watakupa tu, lakini siamini ni namna nzuri ya kuondokana na tatizo hilo, sio kuambia kwamba utaki. Kwa sababu hata mimi niliomba kuwa mbunge wa jimbo la Hanang, lakini nilikuwa nasoma PhD, nikawashukuru nikamwambia nimalize PhD alafu juu ya yote sipendi siasa. Kwa hiyo wakaniletea jina la Mheshimiwa Sumaye, nikamwambia inafaa. Kwa hiyo na mimi nakushauri wewe, ikiwa kweli bado atataka, wewe nenda kwenye mkutano wa uchaguzi, hujafanya kampeni, huwezi kupata. Kwa hiyo wakati tunaongea naye wakaniletea fomu aliyechukua jamani, sijui dawa medikali ukatulia kwa shilingi 10,000, wakasema nijaze nikiwa wapi, Dar es Salaam. Nikajaza, nikasema kama mume wangu alivyonishauri, nikarudisha. Kwa hiyo wakati wa mkutano wa uchaguzi wakaniita, nikamwambia sitapata nafasi ya kuja kabla, lakini siku ya mkutano mkuu wa wanawake nitakuja. Kwa hiyo jamani, nilipanda Air Tanzania wakati ule inaondokaga saa 12 Dar es Salaam kwenda Arusha. Nikalala. Asubuhi nikaenda kwenye kikao cha wanawake. Wakati mimi niko pale nje, nikauliza wenzangu, jamani kifika kule ndani na mkiaje? Wakaniambia wewe ni mjinga, kama hujui kwa nini umekuja, kwa nini umeomba? Nikakaa kimya. Kwa hiyo wakati zamu yangu ilipofika, nikaingia ndani, nikaona nyuso zimefurahi. Nikasema jamani, nishasema hii hadithi kwa ishara ya kukubalika. Kwa ishara ya kwa yale wapinga makofi, naomba msipige makofi. Kwa kweli nilikwenda mbele ya wanawake nikamwambia nisameheni, sijaweza kuwapitia na pengine si wote nawafahamu. Mmeniita niwe mbunge wenu, kama bado mnapenda na mimi nitafurahi kufanya kazi chini yenu. Kwa hiyo ninaombeni kura na mimi niko tayari kuwatumikia. Yaani singeweza kwenda kusema jambo lingine nikijua kwamba watu hawanifahamu. Kwa hiyo nikamaliza, nikarudi kwenye ndege, kurudi kazini kwa sababu nilikuwa sijaaga. Nikarudi kazini. Jioni napigiwa simu. Umeshinda. Mama Nagu wewe wa kwanza. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu, wanawake wametaka niwe mbunge wao, wakakupa kura na mimi wakanipa kura. Lakini wakati ule mlikuwa mnafanya uchaguzi kwenye mkoa, alafu mnakutana wote kwenye taifa, mnarudia tena watano wanapelekwa kila mkoa, alafu mnashindania tena nafasi ambazo zitawezekana kupatikana bungeni kutokana na wabunge wa jimbo watakao patikana. Kwa hivyo ndugu zangu, tulivyoenda Dar es Salaam, bahati mbaya jina langu likawa limeondolewa. Na hilo nalo likaleta fujo mpaka mkutano ukavunjika. Namshukuru Mama Ana Abdalla. Na alikuwepo Mheshimiwa Mkapa wakati ule mgombea. Alikuwepo Rais Mwinyi wakati akiwa bado rais. Na wengine wote walikuwepo, nikatafutwa kwa sababu mkutano umevunjika, watu Arusha nasema haiwezekani. Huyu alikuwa wa kwanza, yuko wapi? Kwenye majina hayupo. Namshukuru sana Mama Ana Abdalla. Mungu ampe maisha marefu, ni mwema, hana upendeleo, anaenda kwa haki. Wakarudisha jina langu na mimi nikawa wa mwisho sasa kwenda kuomba kura. Huwezi kuamini, nilikuwa moja wa watu 10 wa mwanzo. Kwa hiyo nikawa nimepata ubunge hivyo hivyo, nikasema kwamba nalipa madola si hela kila kitu. Wanawake wamekuhitaji. Wanawake wameniitaji. Nikasema wacha niachane. Tulikuwa tunalipa. Nilikuwa nalipwa dola 4,000, nikaenda kuwa mbunge tunalipwa 80,000. Lakini tumewatumikia sio tu kina mama. Baada ya muda hii mbili mimi sasa nikaondoka. Na nilikuwa ni bahati, nimekuwa waziri wa wanawake. Kwa hiyo tukawa tumesema kwamba hivi viti maalum ni mahala pa kupitia na kuweza kugombea kwenye majimbo. Kwa hiyo na mimi nikaonyesha mfano, nikaenda kugombea Hanang baada ya Mheshimiwa Sumaye kustaafu. Na ndio nikawa mbunge wa Hanang mpaka leo. Nawashukuru sana watu wa Hanang, wana mapenzi makubwa na mimi
na kila moja anajua. Kila moja anajua anayetaka kuwa mbunge, anaangalia watu, anasema jamani, kama ni watu, mama Nagu ataendelea kuwa mbunge. Kwa hiyo badala yake wanamsemea, semea uongo, lakini wale watu hata hawakubali uongo. Kwa hiyo nawashukuru sana, na mimi niko pale kuwatumikia. Itafika mahali, of course, nitawaachia wale wadogo, lakini hao wadogo wanipe nafasi ya kufikisha Hanang mahali pazuri, ili wao wakienda wasiwe na shida. Mama, umekuwa waziri kwa miaka 20. Ndiyo. Nini siri ya mafanikio yako? Kwa kweli ni washukuru maraisi waliokuwepo, kwa sababu nafasi ya kuwa waziri inatokana na raisi ambaye yuko kwenye utawala, ni kiongozi wa taifa. Kwa hivyo mimi mara ya kwanza nimekuwa waziri chini ya mheshimiwa mzee Mkapa, na kwa kweli sijaanza kuwa naibu waziri, nilianza kuwa waziri wa maendeleo ya jamii, wanawake na watoto. Ninamshukuru, hakuna wizara nayoikumbuka nayoipenda kama hiyo, kwa sababu kwa kweli wanawake wanapaswa kuinuliwa, na ile wizara ilikuwa ya kutambua nafasi ya wanawake na wanawake kuinuliwa. Baada ya miaka 5 nikawa waziri wa utumishi chini ya ofisi ya rais. Tukaleta mabadiliko na sheria nyingi ambazo zipo ni zile ambazo tumezipeleka sisi bungeni. Ninawashukuru wa Tanzania kwa sababu sheria hizi mpya zimekuja baada sasa ya kuondokana na uchumi hodhi na kwenda kwenye uchumi wa soko. Uchumi ambapo sasa private sector au sekta binafsi ina nafasi kubwa, wakati huo huo na serikali nayo lazima inakwenda pale ambapo sekta binafsi haiwezi kumudu. Kwa hiyo naishukuru serikali, naishukuru na sasa kwa hivyo tuliondokana na serikali ya mchakato na tukaenda kwenye serikali ambayo inatoa matokeo. Kwamba kwa daktari kuwa hospitali ni kuona wagonjwa wengi, na halafu haitoshi kwamba umeona wagonjwa labda 50, kuona kwako hao wagonjwa kumepunguza vifo vya watoto kiasi gani, vifo vya kina mama wazito kiasi gani, na vifo vya watu wote vimepungua kiasi gani. Hatuwezi tu tukaona kwamba daktari amekuja 1:30, ametoka 9:30, lazima tuangalie kukaa kwake pale kumenana. Namshukuru sana mheshimiwa rais Magufuli, kwa sababu sasa hivi mimi ninavyoona ndio ametekeleza kuona matokeo. Sina neno lingine Kiswahili, lakini kwa Kiingereza sio results tu na outcome. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, tumemsikia Dr. Mary Nagu, mbunge wa jimbo la Hanang. Kwa kweli tumejifunza mengi sana kutoka kwa Dr. Mary Nagu. Hewe mtoto wa kike, yafanyie kazi aliyosema mama Nagu. Kina mama wenzangu, tuyafanyie kazi. Hata wanaume tuyafanyie kazi. Yeye mume wake aliweza kumpa nafasi, akajiendeleza, akapata kazi na akatumikia wananchi wake kwa kusaidiwa na mume wake. Mheshimiwa Mary Nagu, asante kwa kuwa na sisi kwa siku ya leo, na karibu tena siku nyingine kwenye kipindi hiki. Nashukuru sana, na nimuombe Mwenyezi Mungu amweke mume wangu mahala pema peponi. Na naomba Mwenyezi Mungu ampe Magufuli nguvu na afya njema, aweze kuongoza nchi yetu na bidii aliyoonyesha aendelee nayo. Amen. Mtazamaji wa kipindi cha Women in Leadership Talk Show na Catherine Magige, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi kwa siku ya leo. Endelea kuwa nasi siku na muda kama huu. Asante, endelea kuangalia TBC1, ukweli na uhakika. Kwaherini.